Mabingwa tetezi wa kombe la Mozart Bet Gor Mahia wametema nje na Kakamega Homeboys wale washinda bao moja kwa nunge katika uwanja wa Buhungu kaunti ya Kakamega. Moses Mdavadi alitia kimiani bao la pekee la ushindi kunako dakika ya 56. KK sasa itapambana na Karubangi Sharks katika robo finale. Sharks iliingia robo finale baada ya kuilaza Equity bao moja bila ajibu katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Polo Koth alitia kimiani bao la pekee la ushindi la Sharks kunako dakika ya 8. AFC Leopards nayo itapambana na Bandari katika robo finali ya kuania kombe lilo hilo la Mozart Bet kati ya tarehe 28 na 29 mwezi huu wa 4. Ingwe ilifuzu robo finali baada kuishinda Mranga Sele bao moja kwa yai katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani. Jafari Owiti alipachika kimiani bao la pekee la ushindi kunako dakika ya 11. Wakati huo huo Bandari ilishinda Matate United mabao mawili kwa sufuri katika uwanja Mbaraki mjini Mombasa. Mabao ya Bandari yalifungwa na Waidira dakika ya 51 na Kasumba dakika 85.